tuanze na George. dakika moja kidogo. Na bado ndio kutoa. Nataka kutoa utaratibu. Wakati mwenyekiti wa system anaingia na mgombea, toti mtampokea kwa Magufuli kiboko. Atali. Alafu mtarudi. Mtarudi. Na asante sana. Na kushukuru sana. Ah, asante sana. Naomba wote tumpokee kwa shangwe, nderemo na vifijo. Toti. Twende kazi. Mtazamaji wa TBC1 unaendelea kutazama matangazo mbashara kutoka uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma, uzuri kampeni za CCM. Anaingia sasa ni mgombea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Endelea kutazama matangazo haya ya moja kwa moja. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekwisha shuka katika gari hilo kwa ajili ya kuendelea na utaratibu mwingine, na hii inaashiria sasa shughuli rasmi ndio inaanza ya uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi, huku Tanzania One Theater Tot wakiendelea kutumbuiza, na hawa hutumbuiza mara nyingi katika shughuli zote za Chama cha Mapinduzi, huku kukiwa kuna wasanii wengine pia. Endelea kushuhudia matangazo haya wakati mgombea rais wa CCM wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwa amewasili hapa tayari kabisa kwa shughuli hii muhimu kwa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa akicheza kidogo na Tanzania One Theater Tot, ikiwa ni ishara kwamba ni siku muhimu na ni siku ya furaha kwa Chama cha Mapinduzi. Anapanda kwa ajili ya kwenda kusalimiana na viongozi mbalimbali ambao waliwasili hapa mapema akiendelea kuwapungia mkono kama ilivyo utamaduni wa Tanzania. Wanapofika na kukutana pamoja husalimiana, ikiwa ni ishara ya heshima na upendo kwa wale ambao ni ndugu jamaa na marafiki pamoja na viongozi wenzake ambao wako hapa. Na amewasili sasa tayari hapo akiendelea kucheza akiwa na uso ambao una bashasha. Ni siku ya furaha kwa Chama cha Mapinduzi katika uzinduzi wa kampeni wakitumbuiza Tanzania One Theater Tot.